bosi wangu. Yaani tukitoka hapa tu tunamwafaka mambo yote. Mimi na maswali tunaishi pamoja au vipi? Mimi na maswali kidogo tu ambayo nataka nikuulize kakaangu, ili mradi tumalize huu mjadala. Sawa? Uko tayari? Sawa, mimi niko tayari. Kati ya huyu mwanamke aliyekaa kwenye kiti na huyu mwanamke aliyesimama hapa pembeni, yupi unampenda? Sasa ndugu yangu, nataka nikumalisha na mke wangu sasa. Hivi masuala yako kweli niweze kuongea hapa? Kwa mwazi. Mimi wote nawapenda, wote mimi nawapenda. Wewe unawezaje? Lakini mke wangu mimi nampenda zaidi. Ulivyokuja uzae na mimi kama unampenda mke wako. Ni mke wangu ni tatizo lake. Mngetibu sasa matatizo yenu. Kwa nini kuja uniharibia mimi maisha yangu? Sisi mimi mpaka nimekuja kwako wewe, namaanisha huku tumeshindwa. Basi ndio hauwezi kupenda watu wawili. Yeye endelee na mambo yake, sisi tulee mimba yetu, maisha yaende. Bora ungekuwa Muislamu tungesema unaoa wake wawili. Wewe ni Mkristo, hapa ni mke mmoja, yeye endelee na maisha yake. Mimi nikalea tu hiyo mimba na nikaendelea na mke wangu, nashindikana. Yaani ule mimba halafu kwamba yani mimi na wewe basi, yani nilee tu mimi nibaki singomaza, wewe endelee na mwanamke wako, hiyo kitu hakiwezekani abada. Wote kama mimi nikuoe. Kwa hiyo nataka mimi uzae, nani anakuja kunioa mimi nimeshazaa? Nani ambaye atakuja anioe tayari nimeshazaa? Hivyo unafurahisha. Kwa mimi niwache mke wangu nikoe wewe. Mimi sijui kipindi unategemea kuja kunipa mimba ulikuwa unategemea kwamba wewe utamwachia nani mimi nikibeba ujauzito? Sasa sikiza kwa mtu. Mimi mke wangu nampenda sana. Mimi wote nampenda. Ungetibu matatizo ya mwanamke wako kama ulikuwa unampenda. Nisikilize basi, mimi si ndo bwana, mimi sitaki kusikilizana na wewe. Nachotaka ni uamuzi. Hataki kusikiliza. Uamuzi wako ni nini? Mimi uamuzi wangu. Naomba unisikilize. Mimi nitakuwa nao wote. Mkeo sasa ndo mwambie hapo. Mimi mwenyewe sasa sijakubali kwanza alafu wote. Yaani tunakuwaje wote kivipi yani? Tunaishije wote? Wewe unakuwa na mtoto wangu? Na wewe anakuwa mke wangu? Alafu tunaishiishi vipi? Sister, kuwa makini bwana, usije ukadondoka hapa ukabamiza kichwa, kuna mawe. Sawa sister? James, unasema? Naomba unisamehe. Yaani James ndio kunifanyia hivi. Sasa unaona sasa mtangu wewe unaumwa. Unaumwa kwa mbishi. Kaa basi hapo, usije kaumia. Hebu kaa hapa sasa. Kaa basi hapa. Sister, kaa hapa, kaa. Unaumwa. Kaa basi. Kuniaje? Nakuchukia. Basi kaa hapa. Kaa hivi. Kaa tuongee. Kaa. Sawa? Kaa mama. Yamefika wewe kwa ulitegemea hata tukificha hata kuja kujua. Wewe fresh utafanyaje? Sasa huyu ameshakuwa na mjamzito. Mimi ukiangalia ana kiumbe changu tu. Mimi nitamuoa tu fresh. Utamuoa. Kwa hiyo mzee baba, wewe upo tayari kumuoa mdogo wangu, si ndio? Mimi nitalea tu mimba. Yaani utalea mimba? Sumaia njoo kwanza niekee simu ndani. Naona huyu anataka kunichezea. Yaani kwamba usinioe ule tu mimba, yani kivipi? Yaani unajua hata hapo brother yenyewe nimekubali hiyo mimba kwa sababu tu yani nina utu. Na mimi nahitaji mtoto. Sasa mimi ninavyoongea naye yeye hataki tuelewane. Mimi nimekwambia nitalea tu mimba. Yaani utalea mimba kivipi? Ule tu mimba kivipi? Okay, sawa, tunalizungumza sawa, ishe sawa. Sawa, tunazungumza ishe. Basi mke wangu. Sasa sumuona sister. Jamani mimi niliyajua. Unaona? Wewe mwenyewe ndio umeyatafuta kwamba naona nini? Sasa mwanangu. Unajua mwanamke wako ana matatizo usikie. Hebu mwanangu kaa hapo, egemea hapo mpakati. Hebu nyosha mguu. Ndio mjifunze, mkiwa na wanawake zenu mbona mnajua kutulia. Sister. Mimi natumia ungwana sana blaza. Sana. Ungwana kwenye mimba yako? Si nimekwambia nitalea, tatizo nini kwani? Yaani utalea vipi? Yaani kama hapo umesema utalea, tunakubaliana, tunaandikishana mimi na wewe hapa kwa mjumbe wa nyumba 10 kwamba utalea kila siku huduma unifikishie shilingi 10,000 ya Kitanzania. Bila sivyo unioe tuishi pamoja. Unaona simple sana 10,000. Wewe kipindi unanipa mimba ulikuwa unaona simple?
Au wewe unadhani kulea mimba miezi 9 ni simple? Wewe ulikuwa unahitaji mtoto, si ndio? Au ulikuwa unahitaji nini? Mimi hilo sitaki kujua. Kwa hiyo unataka uniharibie mahusiano yangu au nini? Mimi sitaki kujua hilo. Kipindi wewe unatafuta ulikuwa hujui kama utaharibu mahusiano yako huko mbele. Unajua nini mzee? Usitana kupenda. Sinaelewa. Kwa hiyo unavyozidi kumkataa ndivyo unavyozidi kumpandisha hasira. Unanipata? Nilishamwambia lakini mimi nitalea mimba. Ongea kweli. Wewe kwani unampenda? Ndio. Mtu mpaka nakubebea mimba sasa unampenda. Haya, usikona labda kweli ulikuwa unapiga tu, ulikuwa unajiwekea unampenda. Mtu mpaka unamtongoza maanisha unampenda hiyo pia. Kwa hiyo kuishi naye uko tayari. Lakini nilie kwanza mimi. Hayo mengine mimi nitaongea. Kwa hiyo sasa hivi swala la kulipa kodi unalipa wewe. Kodi ya nini sasa? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kama ikiwa bado hujagusa neno jeupe lililoandikwa subscribe hapo chini, hutoweza kupata nafasi ya kutazama video zangu zingine. Sasa kwa nini usitazame stori zangu? Hebu gusa sasa hivi hilo neno jeupe ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, ili mradi video yoyote ile ambayo nitakuwa naiposti katika peji yangu, wewe sasa uwe mtu wa kwanza kuitazama, wa kwanza kupata notification, uwe wa kwanza kucomment, uwe wa kwanza kulike. Si ndio? Tuendelee na hii story. Mimi sina mambo mengi. Gusa hilo neno kwanza jeupe. Hilo neno jeupe gusa. Gusa. Ewa. Umetisha mwanangu. Kula chuma. Huyo ndo nataka tufikie mbali. Kwa hiyo yani kama unataka tufikie mbali, ni hapa mzee wangu apigiwe, tujue lini mimi na wewe tunafunga ndoa ili tuishi pamoja, ili mambo yawe simple. Siwezi kulipa kodi mara mbili, unaweza kujilipia mwenyewe. Tuoane tukae chumba kimoja ili gharama zisiwe nyingi. Mimi msimamo wangu ni ule ule blaza. Yaani msimamo wangu mimi ni ule ule sifikishi. Mwanaume siku zote unatakiwa unyooke. Mimi nimwambia nitalea mimba. Hiyo yani jambo hilo tunatakiwa ushukuru. Okay, wewe utalea mimba katika engo. Subiri kwanza tuambie utaleaje hii mimba? Nitamhudumia. Utakuwa unampa matumizi kila siku au unampaje? Yaani vyovyote tu, la mimi nitamhudumia. Hebu basi weka wazi hapa ili tulimalize. Mimi nitahudumia mimba, sio yeye. Na okay. Mimba ndio wanahudumiaje? Wanakuwa wanatoa pesa za matumizi ama? Sister. Kiwango tulia basi. Tulia basi. Tulia wewe unaumwa. Sister tulia basi. Sikia sister. Okay sister, ona sister. Hakuna kulea mimba. Hakuna kumuoa mtu. Unanielewa? Sitaki. Yaani kwa kama wewe hutaki. Mke wangu nisikilize basi, nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza. Unajua huyu ana kiumbe tumboni. Alafu tushaongea. Mke wangu nayo kidogo unakuwa unapata afadhali ya mtoto, lakini sijakudhalilisha. Yaani sijakudhalilisha wetu atoe mwenyewe amekufikia, yani habari ilivyokufikia. Ila mimi sijakudhalilisha. Hebu nisikilize basi kwanza. Tulia basi kwanza, hebu tulia. Tulia kwanza. Hebu nisikilize, tulia. Mimi si ndo mwanaume au? Tulia basi kwanza. Nisikilize kwanza basi. James, hakuna kulea mimba. Hakuna kuoa. Mimi ndo nimesema hakuna. Alafu hii mimba unategemea analea nani? Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Sasa wewe ndo utajua. Nimesema hakuna, unanielewa? Mimba italelewa. Yaani wewe mwenyewe sawa basi, mimba italelewa. Basi sawa, mimi nimeelewa. Mimi nimewaelewa wote. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kama ikiwa bado hujagusa neno jeupe lililoandikwa subscribe hapo chini, hutoweza kupata nafasi ya kutazama video zangu zingine. Sasa kwa nini usitazame stori zangu? Hebu gusa sasa hivi hilo neno jeupe ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, ili mradi video yoyote ile ambayo nitakuwa naiposti katika peji yangu, wewe sasa uwe mtu wa kwanza kuitazama, wa kwanza kupata notification, uwe wa kwanza kucomment, uwe wa kwanza kulike. Si ndio? Tuendelee na hii story. Mimi sina mambo mengi. Gusa hilo neno kwanza jeupe. Hilo neno jeupe gusa. Gusa. Ewa. Umetisha mwanangu. Kula chuma. Tena. Unaona? Mimi niliwaambia jamani. Hebu subiri kwanza. Hebu mzee mwache hapo hapo. Mwache hapo mziki kwanza. Hebu tu yamalize mimi na wewe. Ndugu yangu, hebu tuongee hapa. Okay, tufanye sasa ndo mkeo kanyamaza hapa. Tuongee mimi na wewe au vipi? Ujauzito utalea? Mimi nitalea. Katika engo ipi? Hebu mwambie basi mradi tuweze kumaliza. Mimi nimwambia nitahudumia mimba. Kwa sababu unajua sasa hivi yupo kwenye hatari. Naelewa. Mnakaa nyumba moja, vyumba vinakaribiana. Yes, nataka tuende kwa mjumbe. Sawa. Haina shida. Bora tu tuko sasa kwa hiyo mnavyoona kwa nyinyi hamwezi kuyamaliza. Mimi naona mambo yashakuwa mengi. Afu mtu wangu naona kama hivyo ameanguka. Kwa hiyo lazima nimchukue hapo nimtulize kwanza ndani. Mtoto akitoka utampokea? Mimi nimesema nitalea mimba, ndio mimba si ya kwangu. Kwa hata mtoto akizaliwa ni wa kwangu nitamchukua. Haina shida.
Sawa, mimi nasubiri tupange, tuende kwa mjumbe tukamalize, tuandikishane. Wewe sorry Tina, wewe ulichokuwa unakitaka kikubwa kwa mshikaji ni nini? Ale mwanae. Mshikaji kakubali kwa yuko tayari kulea. Ndio twende tukaandikishane. Uwaga wanabadilika hawa. Bro, uko tayari kwenda kwa mjumbe huko? Sawa, mimi tayari. Nataka tuende kwa mjumbe, mimi tayari. Sasa mimi naomba nishauri kitu kimoja. Naomba nilifanyie suluhisho la hili tatizo. Cha kwanza, ninachotamani ni kweli kwa mjumbe twendeni, mradi tukatoe taarifa juu ya hili tukio lilotokea, kwa sababu huyu muda wote linaweza likamkuta lolote tu, tushatumwombei kwa ubaya, anaweza kupata tatizo barabarani huko, alafu likahesabika kuwa wewe au yeye kafanyaje, kahusika. Kwa ni bora kwenda kutoa taarifa kwa mjumbe, na kama ikiwezekana, hii ni mali yako kuanzia sasa, ni bora umpangie sehemu nyingine, kwa sababu mimi sidhani kama kutakuwa kuna neema, kutakuwa kuna maelewano ndani yenu. Sio, unaelewa ndugu yangu? Muda sasa hivi umenitupa mkono, mimi mwenyewe nina majukumu mengine ya kuyafanya. Nitaendelea kuwasiliana naye kwa sababu mimi ni mdogo wangu, ila kikubwa tu ambacho naomba kukuambia mzee wangu, make sure kwa mjumbe mnaenda. Mimi kesho nitampigia kumuuliza tena kama ile swala limefanikiwa au halijafanikiwa, na kuhusu mkeo wewe utaangalia namna gani ya kuzungumza naye, na kama ukiona mkeo amepinga kabisa, usisite kunipigia. Sio, unanielewa mzee? Mimi mawasiliano yangu utaomba tu kwa Tina, atakupa, then utafanyaje, utazungumza. Sawa? Lakini huyu ndo mkeo na ana mtoto wako. Sawa bro? Tina, umemsikia alichokisema mshikaji? Mshikaji kasema kuwa ana uwezo wa kulea ujauzito. Kwa hiyo ni swala tu la wewe kumpa muda. Kweli mtafika kwa mjumbe kesho, si ni kesho tena, ishakuwa usiku sasa hivi, si ndio? Kesho nendeni mkazungumze, muone kitu gani ambacho kinaendelea. Kama kuna tofauti yoyote au kama mkihisi kuwa mnataka kwenda, mnaweza mkanipigia simu, basi na mimi tufanyaje, tuungane twende wote kwa pamoja, au vipi? Mimi nahisi huko kwa mjumbe tungeenda tu wote tukamalize hiyo. Sasa kesho mimi na kazi. Tutajua jinsi ya kufanya. Mimi nitakupa taarifa kesho. Kama utakuwa na muda tutakuwa pamoja, usipokuwa na muda tutaenda wenyewe, nitakujulisha. Sawa. Unaweza kaingia ndani labda ukapumzika, usitoke nje kwa sasa hivi. Sawa. Sawa. Basi nakuomba uingie ndani ukapumzike. Ukiona kuna tatizo lingine usisite kuniuliza kwenye simu, sawa? Sawa. Haya, kutakia usiku mwema. Haya. Na gani kwa kuweza kulitatua tatizo, au vipi? Hili swala sio dogo mwanangu. Haya, hizi pigo zinazotokea zinakuwa sizo. Mzee wangu. Sasa ina noma mwanangu, tutaendelea kuwasiliana. Hapo tunasubiri tu shemeji. Si kama amekata moto kabisa. Kwa huyu akidondoka ni mwendo wa maji. Yaani akae kwa muda kidogo tunamwagia maji. Huu sijui ni ugonjwa gani sasa. Tatizo tu ndugu yangu, kwa hiyo binadamu. Sister, amka basi. Amka. Mpa naye wewe. Basi, mwingie ndani mkapumzika, au vipi? Basi ndugu yangu, tutaendelea kuwasiliana. Shem. Haya mwanangu, basi usiku mwema. Hapo. Okay guys, tutaangalia kesho kama tutakuwa tuna huo muda, ili mradi tuone kama tunaweza kwenda kwa mjumbe kwenda kulizungumza hili swala kama linaweza kuisha au haliwezi kuisha. Kwa majina naitwa Monsuri au Mr. Fine, behind the camera ni Director Miki. Thanks so much, till next time. Ciao.